Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Siku ya leo timu ya Taifa Tanzania itakuwa dimbani kuivaa Zambia kwenye michuano ya chani kwa mwaka 2021. Sachal TV tumekusogezea kikosi cha kwanza cha timu ya Taifa ya Tanzania ambacho kinaanza kwa siku ya leo. Kabla hujaenda mbali, tunakuomba usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini, maneno ambayo yameandikwa subscribe. Pia usisahau kutani notification kwa kubonyeza alama ya kengele pembeni ya neno subscribe ili usipitwe na habari zote za kimichezo. Kwa upande wa kikosi cha kwanza Taifa Stars kwa siku ya leo, golini yupo Aishi Manula, nambari mbili yupo Shomari Kapombe, nambari tatu yupo Yasini Mustafa, nambari nne yupo Ibrahim Ame, nambari tano yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, nambari sita yupo Saidi Ndemla, nambari saba yupo Ayubu Lianga, nambari nane yupo Faisal Som aka Fei Toto, nambari tisa yuko John Boko, nambari kumi yuko Deusi Kaseke, nambari kumi na moja yupo mchezaji Faidi Musa ambaye yeye anahitimisha kikosi cha kwanza Taifa Stars kwa siku ya leo. Wakati kikosi cha mabadiliko au kikosi cha akiba, kuna wachezaji wafuatao: yupo Juma Kaseja ambaye yeye ni goalkeeper, yupo Elasto Nyoni, yupo Edward Manyama, yupo mchezaji Yusufu Muhiru, yupo mchezaji Ayubu Lianga, yupo mchezaji Lucas Kikoti na mchezaji Adam. Hicho ndio kikosi cha mabadiliko siku ya leo, au kikosi ambacho kitaingia endapo kocha atataka kufanya mabadiliko kwenye mchezo wa leo. Wakati kocha wa timu ya Taifa Stars ni kocha Etienne Lailagije ambaye yeye anaongoza jeshi la Tanzania kuhakikisha kwamba linashinda kwenye mchezo wa leo. Achia maoni yako hapo kuhusiana na mchezo wa leo kati ya Tanzania vs Zambia. Je, nani kuibuka mshindi? Pia unaweza kaachia comment yako hapo kuitakia ushindi timu yetu ya Taifa, timu ya Taifa Stars kwenye mchezo wa leo. Ni mimi mtajako makini kabisa Mr. Sporty. Asante, naenda kufuata vipindi vingine vya Chat TV.